Yanngg kwa cross ndani kule. Ni yule Faisal Salum Keita beauty. Toto anakera kweli huyu. Toto anaudhi sana na anawachapa hapa Ruvu shooting katika mazingira ambayo hawaelewi, na Abel Kasim anasema Yanngg iligonga mtambaa wa panya. Mbona yao imegonga mtambaa wa paka ndani ya kamba? Paka kala mkati hapa, inaitwa hivyo. Faridi Musa Malik alimwekea Joyce Lomalisa mtambala. Feito amedundisha kichwa kile, mpira umeenda mdondo, sinzia ile. Mpira unasinzia, unaingia ndani ya kamba, kichwa mdundo kile. Golikipa Hussein amesimama tu kama mateka, anaishia kujilaumu mtu. Unaweza kusema Joyce Lomalisa labda Marcelo hivi amemina maji, yametiririka, amejaa ndani, wananchi wananyanyuka.